to give you the freedom. Yesu anataka kukupatia uhuru. Jesus wants to give you the full life. Yesu anataka kukupa uzima tele. Jesus wants to set you whole person free. Yesu anataka kukuweka huru kabisa mtu mzima. So Jesus is asking us to set you free. Kwa hivyo Yesu anatuuliza kukuweka huru. Yes, you are Christian. Ndio wewe ni Mkristo. But you must be set free. Lakini sharti uwekwe huru. You should be set free of that simple habit. Unapaswa kuwekwa huru kutokana na maumivu ya kichwa. You should be set free of your hatred. Unapaswa kuwekwa huru kutokana na chuki. You should be set free from the sickness and disease. Unapaswa kuwekwa huru kutokana na ugonjwa na maradhi. You should be set free from the curse and poverty. Unapaswa kuwekwa huru kutokana na laana na umaskini. You should be set free from the fear of death. Unapaswa kuwekwa huru kutokana na hofu au uoga wa kufa. Lazarus was alive. Lazaro alikuwa hai. He was full of life. Alikuwa amejaa uhai. But he was bound by the feet and the hand. Lakini bado alikuwa amefungwa miguu na mikono. He was wrapped up by the grave cloth. Alikuwa amefungwa na zile nguo sanda za kaburini. Do you have grave clothes upon you now? Je, wewe bado umevikwa sanda? You may say, "Oh, I am a Christian." Labda unasema ndio mimi ni Mkristo. Oh, I am born again. Nimezaliwa mara ya pili. Then how come that you have the sinful habit? Inafanyikanaje wewe bado ungali na hii chuki? How come that you have the filthy thoughts? Kwa nini ungali una mawazo mabaya? Then how come that you have hatred in your heart? Ni kwa nini moyo wako bado umejaa chuki? Then how come that you are under the bondage of Satan? Ni kwa nini wewe bado uko chini ya utumwa wa Shetani? How come that you are sick? Ni kwa nini wewe mgonjwa? Then how come that you are living in the curse? Kwa nini wewe unaishi ndani ya laana? How come that you are constantly living in the fear? Kwa nini wewe unaishi siku zote ukiwa na uoga? You are still bound by the grave cloth. Wewe bado umefungwa na mavazi ya kaburini. This evening Jesus wants to set you free. Jioni ya leo Yesu Kristo anataka kukuweka huru. Jesus says, "Loose them and let them go." Yesu akasema wafungueni na waache aende. Jesus Christ is same yesterday, today and forever. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Jesus is here with us together. Na Yesu yuko hapa pamoja nasi. What he did 2000 years ago. Alichofanya yapata miaka 2000 iliyopita. He will do same thing this evening here. Atafanya jioni hii ya leo hiyo hiyo. What he will do in the future. Atafanya katika siku za usoni. He will do the same thing here. Atafanya hiyo hata leo hapa. He is not the Jesus of the past only. Yeye si Yesu wa zile siku zilizopita. He is not only Jesus of future. Yeye si Yesu wa siku za usoni tu. Jesus is same today. Yesu ni yeye yule leo. He has same love. Ana upendo ule ule. He has same mercy. Ana huruma ule ule. He has same power. Ana nguvu zile zile. He has same miracle. Ana miujiza ile ile. He went up on the cross. Yeye aliangikwa msalabani. He died in your place and my place. Akafa kwa mahali pako na mahali pangu. He took your sin and my sin. Akachukua dhambi zangu na dhambi zako. He took your filthiness and my filthiness. Akachukua uchafu wako na uchafu wangu. He took your wretched life and my wretched life. Akachukua maisha yako maovu na maisha yangu maovu. He took your sickness and disease and my sickness and disease. Akachukua magonjwa yako na yangu yote. He took your curse and my curse. Akachukua laana yako na laana yangu. He took your poverty and my poverty. Akachukua umaskini wako na umaskini wangu. He took your death and my death. Akachukua mauti yako na yangu. He took your hell and my hell. Akachukua gehena yako na gehena yangu. And he went up on the cross. Na akaenda msalabani. And he offered himself as a sacrifice. Akajitoa kama dhabihu. And he was crucified there. Na yeye akasulubishwa pale. His flesh was torn. Mwili wake ukachupuliwa. He shed his blood. Akamwaga damu yake. He suffered for us. Akateseka kwa ajili yetu. He drank the bitter water to the end. Akanywa maji machungu mpaka mwisho. And he suffered every moment. Na yeye akateseka kila dakika. And at the height of the suffering. Na katika kilele cha mateso yake. He said, my God, why hast thou forgotten me? Akasema, Mungu wangu, mbona umeniacha? He suffered for you and for me. Aliteseka kwa ajili yako na mimi. He paid the price for us. Akalipa gharama kwa ajili yetu. He purchased us before God. Akatununua mbele za Mungu. Now this evening he want to give the result of his suffering. Na
sasa jioni ya leo anataka kukupatia matokeo ya mateso yake. You should never be anymore in the habit of sin. Haikupasi uendelee kukaa ndani ya dhambi. You must be delivered from the filthiness and wretchedness. Ni lazima ukombolewe kutokana na uovu huo. You must set free from sickness and disease. Uwekwe huru kutokana na magonjwa na maradhi. You must be liberated from Satan. Uwekwe huru kutokana na shetani. Oh, you must be blessed with the blessing of Abraham. Upate kubarikiwa na baraka za Ibrahim. Kingdom of God is here. Ufalme wa Mungu uko hapa. Through the crucifixion of Jesus Christ. Kupitia kwa kusulubishwa kwa Yesu Kristo. God is offering the kingdom of God to you. Mungu anakupa ufalme wake leo. In the kingdom there will be no more sin. Katika ufalme hakutakuwa na dhambi tena. No more hate. Hakuna chuki pale. No more filthiness. Hakuna uchafu pale. No more devil. Hakuna shetani pale. No more sickness. Hakuna ugonjwa pale. No more curse. Hakuna laana pale. No more death and hell. Hakuna mauti au gehena. Jesus, kingdom of God is at hand. Ufalme wa Mungu Yesu alisema umekaribia. Jesus, kingdom of God is in you. Ufalme wa Mungu uko ndani yako. Jesus, pray that kingdom may come to us. Yesu akasema ombeni ufalme uje kwenu. In the Holy Spirit, kingdom is here with us. Katika Roho Mtakatifu ufalme uko hapa pamoja nasi. You have been translated from the power of Satan. Umekwisha ondolewa kutoka kwa nguvu za shetani. And into the kingdom of his beloved son. Na umeletwe katika ufalme wa wanawe wapendwa. You and I are living in the kingdom of Jesus Christ. Wewe na mimi tunaishi katika ufalme wa Yesu Kristo. Jesus Christ is our king. Na Yesu Kristo ndiye mfalme wetu. The Holy Spirit is our authority. Na Roho Mtakatifu ndiye mamlaka yetu. The host of angels are the military power of the kingdom of God. Malaika wa mbinguni ndio jeshi la mbinguni. Oh, no, we are overcomer in Jesus Christ. Sisi ni washindi katika Kristo Yesu. We are more than conquerors in Jesus Christ. Sisi ni zaidi ya washindi katika Kristo Yesu. What kind of problem do you have? Una shida ya aina gani? What kind of Lazarus do you have? Wewe una Lazaro wa aina gani? You are together with Jesus. Wewe uko pamoja na Yesu. He can conquer the tomb of your house. Anaweza kushinda kaburi la nyumba yako. He can solve the Lazarus problem in your house. Anaweza kutatua shida ya Lazaro ndani ya nyumba yako. Jesus Christ want to cast out the death. Yesu Kristo anataka kukemea mauti. Jesus Christ want to bring the life into you. Yesu Kristo anataka kuleta uhai ndani yako. Devil comes to rob you and kill you and destroy you. Shetani huja kukuibia, kukunyang'anya na kukuharibu. Jesus Christ has come to give you life and life more than abundant. Lakini Yesu Kristo amekuja kukupa uzima na huo uzima tele tele. Do never say like Martha. Usiseme kama Martha. Oh Jesus, if you had been here. Oh Yesu, kama ungelikuweko. My brother would not have died. Ndugu yangu asingefariki, asingefariki. Oh Jesus, if you had been here. Oh Yesu, kama ungelikuweko. I would never have been sick. Mimi singekuwa mgonjwa. Oh Jesus, if you had been here. Oh Yesu, kama ungelikuweko. We would not have bankruptcy. Mimi singehara. Do not say that. Usiseme hiyo. Jesus is saying to you. Yesu anakuambia, I am resurrection of the life right now. Mimi ndimi huo ufufuo na mimi ndimi huo uzima sasa hivi. I will meet your need. Nitakutana na mahitaji yako. I will save you. Nitakuokoa. I will heal you. Nitakuponya. I will bless you. Nitakubariki. I will liberate you. Nitakuweka huru. I will give you the eternal life. Nitakupa uzima wa milele. Jesus is reaching out his hand to you right now. Na Yesu Kristo amenyosha mikono yake akikuelekea wewe sasa. Come unto me, all that labor and heavy laden. Anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye mizigo mizito. I will give you the rest. Nami nitawapumuzisha. He is not I wash. Yeye hasemi nita nyuma. He is not I will. Hasemi nita. He is I am. Anasema mimi niko. I am here. Niko hapa. I am almighty. Mimi ndiye mkuu. I am physician. Mimi ndiye mponyaji. I am savior. Mimi ndiye mwokozi. I am the blesser. Mimi ndiye baraka. And I will bless you. Na mimi nitabariki wewe. Come to Jesus. Njoo kwa Yesu. Lift up your eyes. Inua macho yako. Look to Jesus. Umwangalie Yesu. He is coming to you. Na yeye yuaja
kwako. He loves you. Anakupenda. He wants to touch you. Anataka kukugusa. He wants to perform miracles. Anataka kukutendea muujiza. He wants to help you. Anataka kukusaidia. He wants to cast out the sorrows. Anataka kuondoa huzuni. He wants to cast out the failures. Anataka kuondoa kushindwa. He is same yesterday, today and forever. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. And you are going to become a different person. Na wewe utafanyika mtu tofauti. Because in Jesus we are going to receive the kingdom of God. Kwa maana katika Yesu tutapata ufalme wa Mungu. When you have the king, ukiwa na mfalme, you have the kingdom. Utakuwa na ufalme. Jesus is our king. Yesu ndiye mfalme wetu. When you receive Jesus, unapompokea Yesu, you receive the kingdom of God. Unapokea ufalme wa Mungu. In kingdom righteousness reign. Katika ufalme haki ndiye inatawala. Kingdom the love reigns. Ndani ya ufalme upendo ndio unatawala. In the kingdom the healing reigns. Ndani ya ufalme uponyaji ndio unatawala. In the kingdom the blessing of Abraham reigns. Katika ufalme baraka za Ibrahimu zinatawala. In the kingdom the eternal life is reigning. Na katika ufalme uzima wa milele ndio unatawala. Kingdom is among you. Ufalme uko kati yenu. Kingdom want to come into your heart. Ufalme unataka kuingia ndani ya moyo wako. Receive the king. Pokea mfalme. Then you will have the kingdom. Na wewe utakuwa na ufalme. Then you will live a kingdom life. Na wewe utaishi maisha ya ufalme. Let unbeliever live in the worldly kingdom. Ebu yule asiamini aishi katika maisha ya ufalme. Then you are going to live in the kingdom of Jesus Christ. Lakini wewe utaishi katika ufalme wa Yesu Kristo. And you will reign together with Jesus. Na wewe utatawala pamoja na Yesu. The Holy Spirit will help you. Roho Mtakatifu atakusaidia. The military power of the kingdom of God, the angels should surround you. Nguvu ya kijeshi ya ufalme wa mbinguni malaika watakuzunguka. Free from the fear. Utawekwa huru kutokana na uoga. You will be full of assurance and happiness and rest in your heart. Utakuwa na hakikisho ndani ya moyo wako, pumziko na furaha moyoni. So make decision for Jesus. Kwa hivyo fanya uamuzi leo kwa ajili ya Yesu. Don't look at the jeering crowd. Usiangalie ile umati wa watu unaopiga kelele. Always cheer at you. Unajua umati siku zote utakuchekelea. Look only to Jesus. Lakini muangalie Yesu. He is saying to you now. Anakuambia sasa. Martha of 20th century. Martha. Didn't I tell you that when you believe you will see the miracle? Je, mimi sikukuambia ukiamini utaona miujiza? When you believe. Ukiamini. You will see the miracle. Utaona miujiza. What are you going to do? Utafanya nini? Are you going to obey Jesus? Je, utamtii Yesu? Are you going to march together with Jesus? Utaenda kutembea pamoja na Yesu? Then the death problem will disappear. Ile shida ya kifo itatoroka. Then Lazarus would rise up. Lazaro atainuka. Then you will have miracle in your life. Utapata miujiza katika maisha yako. Then God will be glorified. Naye Mungu atatukuzwa. Then you will have full of glory of God in your life. Utakuwa na utukufu wa Mungu umejaa maishani mwako. Shall we bow down our head and pray? Ebu tuinamishe vichwa vyetu sasa, tufunge macho tuombe. Baba wa mbinguni, we come to you right now. Tunakuja kwako sasa hivi. We worship you and we love you. Tunakuabudu na tunakupenda. Thank you Father for sending Jesus Christ to us. Asante Baba kwa kumtuma Yesu Kristo kwetu. Jesus Christ is our life. Yesu Kristo ndiye uhai wetu. Jesus Christ is our future. Yesu Kristo ndiye siku zetu za usoni. Jesus Christ is our joy and rest. Yesu Kristo ndiye furaha yetu, ndiye pumziko letu. Father, help us to accept Jesus as King of Kingdom of God. Tusaidie kumpokea Yesu Kristo kama mfalme na ufalme wa Mungu. Help all the unbelievers to receive Jesus. Wasaidie wote wasioamini kumpokea Yesu. Help backsliders to come back to the Lord Jesus. Wasaidie wale wote waliorudi nyuma wamjie Yesu Kristo. This evening once again perform many many miracles for thy glory. Jioni hii ya leo tena Baba, katende miujiza mingi mingi kwa ajili ya utukufu wako. In Jesus name I pray. Katika jina la Yesu Kristo naomba. Please keep down your head. Hebu tuendelee kuinamisha kichwa chetu chini. Jesus want to touch your life now. Yesu Kristo anataka kugusa maisha yako sasa hivi. All
unbeliever can be saved. Wale wote wasioamini wanaweza kuokolewa. Backslider can come back to the Lord. Wale wote waliorudi nyuma wanaweza kuja kwa Bwana. If you want to receive Jesus as your personal savior, kama unataka kumpokea Yesu Kristo kama mwokozi wako, please lift up your hand. Tafadhali inua mkono wako juu mahali. I will pray for you. Mimi nitakuombea. Inua. I see so many hands. Inua mkono wako juu, naona mikono mingi. All those one who lift up your hand, stand on your feet. Ninyi nyote ambao mmeinua mikono yenu juu, tafadhali simama kwa miguu yako. Stand on your feet. Simama kwa miguu yako sasa. Yes, they are standing. Ndio wanasimama, wanasimama. Kila mahali wanasimama. Then come forward in front of this platform. Alafu njoni hapa mbele madhabahuni, hapa mbele. Exercise your faith. Weka imani yako katika matendo. So now follow after my prayer. Nataka sasa mfuate maombi haya nyuma yangu na mseme kwa sauti. Will put the word into your mouth. Nitaweka maneno katika moyo katika mdomo wako. And now pray with me. Sasa omba pamoja nami. Bow down your head. Inamisheni vichwa vyenu. Repeat after my prayer. Urudie maombi haya nyuma yangu kwa sauti. Heavenly Father. Semeni Baba yetu wa mbinguni. I come to you now. Naja kwako sasa. I repent of my sin. Natubu dhambi zangu. Cleanse me with the blood of Jesus Christ. Nioshe kwa damu ya Yesu Kristo, semeni kwa sauti. Jesus died for me. Yesu alikufa kwa ajili yangu. Jesus resurrected for me. Yesu alifufuka kwa ajili yangu. I receive Jesus as my Savior. Napokea huyu Yesu kama mwokozi wangu. God has become my Father. Mungu amekuwa baba yangu. Jesus has become my Savior. Yesu amekuwa mwokozi wangu. I'm a child of God now. Mimi ni mwana wa Mungu sasa. Thank you for the salvation. Asante kwa wokovu. My home is in heaven now. Nyumbani kwangu ni mbinguni sasa. I am saved. Nimeokoka. In Jesus' name I pray. Katika jina la Yesu ninaomba. Amen. Amen. You are saved. Umeokoka. You are accepted by God. Wewe umekubaliwa na Mungu. Asante. Praise the name of the Lord. Pigia Yesu makofi. God asante. Bless you. God bless you. Mungu awabariki. From today you are member of the family of kingdom of God. Kutoka leo wewe umefanyika jamii ya ufalme wa Mungu. And from now on you must attend church faithfully. Na kutoka leo kuendelea unapaswa kuhudhuria kanisa kwa uaminifu. Find a good church and meet the pastor. Pata kanisa mzuri, kutana na mchungaji and attend church faithfully. Alafu hudhuria kanisa kwa uaminifu. And God will continually pour his blessing upon you. Mungu ataendelea kumimina baraka zake kwenu. Now we will pray for the healing. Sasa tutaombea uponyaji. Bible says these signs are going to follow them that believe. Biblia inasema ishara hizi zitaambatana na wao waaminio. They shall lay hand on the sick and sick shall recover. Watawawekea mikono wagonjwa na wagonjwa watapata kupona. The heaven and earth shall pass away. Mbingu na nchi zitapita. But the word of God shall never pass away. Lakini neno la Mungu halitapita kamwe. Are you the believer? Wewe ni muamini? Wewe unaamini? Eh? Wewe unaamini? Then lay your hand on your hurting place. Basi wekelea mikono yako mahali ambapo panaugua. Help lay your hand on your suffering neighbor. Wewe mwekee mkono jirani yako ambaye anateseka. Ukiwa na mgonjwa karibu na wewe mwekelee mkono sasa. I will pray the prayer of faith. Mimi nitaomba maombi ya imani. And Jesus will come and perform miracle. Na Yesu atakuja na atende muujiza. Let's pray. Hebu tuombe. Heavenly Father. Baba yetu wa mbinguni. Thank you for Jesus. Tunakushukuru kwa ajili ya Yesu. I have presented Jesus Christ to the people. Nimeasilisha Yesu Kristo kwa hawa watu. Now Father, honor Jesus Christ by healing the sick.
Sasa baba, mheshimu Yesu Kristo kwa kuwaponya wagonjwa. Father, prove that Jesus Christ is our savior. Baba, thibitisha kuwa Yesu Kristo ni mwokozi wetu. Father, prove that Jesus Christ died and resurrected for us. Baba, thibitisha Yesu Kristo alikufa na akafufuka kwa ajili yetu. Father, prove that Jesus Christ is alive right now. Baba, thibitisha Yesu Kristo yu hai sasa hivi. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. I rebuke you, Satan. Ninakukemea wewe shetani. I rebuke you, demon spirit. Ninakukemea wewe pepo mchafu. You are defeated enemy. Wewe umeshindwa adui. Oh, in the name of Jesus Christ. Enenda katika jina la Yesu Kristo. You sickness and disease. Wewe magonjwa na maradhi. I rebuke you. Ninakukemea. Go from the body. Ondoka katika mwili huo. You pain, leave right now. Wewe maumivu na kuamrisha uhame sasa hivi. Dear Father. Baba mpendwa. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. Touch every one of us right now. Gusa kila mmoja wetu sasa hivi. Pour out thy healing virtue. Mimina nguvu zako za uponyaji sasa. Heal every one of them. Ponya kila mmoja wetu. Perform miracle right now. Tenda miujiza sasa hivi. Spirit of the Lord, sweet upon us. Roho wa Mungu, zungumza nasi sasa. Show the glory of Jesus Christ. Dhihirisha utukufu wa Yesu Kristo. Thank you for the answering of our prayer. Asante kwa kujibu maombi yetu. In Jesus' name I pray. Katika jina la Yesu ninaomba. God is healing someone who has a great headache. Mungu anaponya mtu sasa aliye na maumivu ya kichwa. Your blindness is being healed right now. Wewe umekuwa kipofu, Mungu anakufungua macho. Sinus trouble is healed right now. Hii shida ya maumivu ya kichwa inaendelea kupona sasa. Someone had a bronchitis and got touched and healed. Kuna mwingine aliyekuwa na shida na koo lake, Mungu anakuponya. Tuberculosis is disappearing. TB inapotea sahihi. You are being healed from hemorrhoid. Unapata uponyaji sasa wa kutokwa damu. And arthritis is disappearing. Ugonjwa wa mifupa unaanza kupotea sahihi. Someone is healed from the demon possession. Kuna mtu ambaye amepona sahihi ugonjwa wa pepo wa chafu. Hallelujah. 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 Oh, praise the Lord. Asante Bwana Yesu. Deep depression is leaving. Kuna kule kuumia kwa ndani ya roho karibu kutokwa wazimu kunaondoka. Came here bringing a child who is sick and got touched and healed the child. Kuna mtu aliyekuja hapa amemlete mtoto mgonjwa, Mungu anaponya huyo mtoto sahihi. Someone has a bleeding sickness and got touched and healed. Kuna mwingine ambaye amekuwa na taabu ya kutokwa kwa damu, Mungu anakuponya sahihi. Oh, praise the Lord. Asante Bwana, asante Bwana. Hallelujah. God is restoring your hearing. Mungu anarejesha masikio yako. You can hear very clearly now. Unaweza kusikia vizuri sasa na ulikuwa usikii. That wounded backbone is healed right now. Yale maumivu, kule yale majeraha ya mgongo yanapona sahihi. I see that someone was hanging on your crutch, and keep up the crutch because you are healed. Mimi ninaona kuna mwingine ambaye anashikilia miti ya kutembelea na mhubiri anasema achana na hiyo miti sasa umepona. Tembea. Someone could not speak clearly but you can now speak clearly. Kuna mwingine ulikuwa huwezi kuongea vizuri na sasa hii umeanza kuongea vizuri. Hallelujah. Still Hallelujah. Healing power is moving all over the places. Bado nguvu za uponyaji zinatembea kila mahali hapa. Test your body. We angalia sasa, angalia mwili wako uone. You will find that you are being healed right now. Angalia uone ugonjwa uliokuwa nayo. Kuna mtu amepona sahihi. We will hear some of the testimonies. Tutasikia ushuhuda zingine hapa sahihi. Those one who want to testify to the glorious healing, come forward. Wale ambao mnataka kutoa ushuhuda juu ya uponyaji wa ajabu uje hapa mbele utoe huo ushuhuda. And come upon this platform. Wewe pitia huko zunguka kule uje katika madhabahu. We will show you kule. The glorious power of Jesus Christ. Utaona utukufu mkubwa wa Mungu. It was a serious headache and nose bleeding, and actually God started touching me when I was right up there, and when I came in front here God again touched me mightily, and actually as around me I was filled and I was not seeing anybody, and from there I was healed. I was so much tired, but now I'm very healthy. Amen. And I had a growth in my stomach. Na sasa kumekuaje? Sasa nimesikia hiyo kitu imeteremka. Umeshika hakuna kitu kabisa? Hakuna. Hebu shika tena. Hakuna. Eh. Imeteremka.
She says she had a growth here, but the growth has just disappeared. Yes, I saw that in my spirit. Mhubiri anasema niliona hiyo katika roho. Okay, asthma. Okay, for your child. He says my child still has asthma. Be healed in the name of Jesus. Basi pata kupona katika jina la Yesu. You are free from today. Uwe huru kutoka leo. Mama ni nini imefanyika? Mtu ya mifupa. Sasa nilikuwa hata siwezi kuketi chini. Mama says she had arthritis. She couldn't sit down. Sasa kumefanyika? Sasa nasikia nafuu kabisa. Unaweza kukaa chini? Pozi. Nauliza mama. Unaweza kukaa chini? Ndio, nilikuwa hata siwezi. She says she could not even lift her legs up. Na sasa unaweza kuinua? Hebu jaribu kufanya.